Você. Bora um nariz com ele, eu. Naria nini bosi, mniambie basi, mbona hivyo? Samundo. Unajua mambo nilikuwa naisikia kwa watu wengine tu. Lakini leo amenikutana mimi. Kitu gani ulichokikuta huko? Hebu niambie basi. Nilikuwa naifanya special na ule kwenye kemomo. Nilikuwa naifanya special na ule episode ya thene. Siku nyingine. Ikawa zao ni gani wa kitatu. Lakini leo anaanza kikuta. Nimekutia kwenye miata. Nimekutia kwenye miata. Nimekutia kwenye miata. I don't see you me to go up in peace. I don't see you. So pesa ndogo ni pesa nyingi. Sawa, naelewa. Sikia nikwambie boss. Sili, mpunguza kwanza hasira kwanza. Samuel, unanisaidia aje? Sawa, nisikilize sasa. Nataka nikusaidie, nisikilize. Yani, itenda kicho tumika hapa. Hii ni chuma ulete. Chuma ulete? Chuma ulete ndo nini? Gwesikweli bado. Sanga chuma ulete? Yani, tafsiri yake. Woo pombezi, mwanzako ipo Bagamoyo. Yani, anazivuta tu. Yani, chuma, unilete. Le chuma urete. Kani na kuwande? Tafsili ya kiufupi. Hii ni nguvu za giza kilichotumika hapa. Mie nguvu ya giza. Ushirikina, uchawi, ndo umetumika hapa. Hata Mungu unanisaidia. Nimemwona kwa tafsiri yake. Sawa, nisikilize. Unamkumbuka wewe shehe utusaidie tukaipata hii pikipiki? Shehe wangu yule anatusaidia mpaka tukaipata hii pikipiki. Samundo. Boss. Karibu. Saizi. Salama, karibu. Boss. Mimi nimekuja hapa boss bwana. Na taarifa nataka nikwambie. Nakusikiliza. Ile pikipiki ulionigea hiyo. Kwa bahati mbaya amenidhia. Sasa. Umeona nisikae kimya. Bora nikufikishie wewe upate kujua. Sio kwa maana labda mimi nakuzunguruka labda mimi uone. Umeibiwa pikipiki? Eh, nimeibiwa bosi. Samia sana boss, kwa nini kuja hapa? Bado unasanya mwafaka. Unajua Samundo, kiukweli nimekuwa kijana mmoja chapa kazi sana, isitoshi na kukubali. Yaani na wewe sio kama fanya kazi wangu, yani kama ndugu yangu sasa. Afu kitu kingine. Unajua kila nichiombe tu Samundo. Akina thamani kama thamani yako ilivyo. Lakini usijali. Acha nitoe taarifa kituoni watashughulikia hilo. Hata usiwe na wasiwasi. Ah, boss, boss. Ah. Sifikie huko. Kwa nini? Sifikie huko. Boss, mimi naona ukipiga simu polisi. Mambo yatakuwa mengi sana. Samundo. Na labda kuna idea yote umeanza. Una kitu hapa, nataka nikwambie, mimi na shehe wangu yuko vizuri sana. Ina imani jambo hili tukimpelekea chombo chetu kitarudi hapa.
Nafsi yangu usiwaze. Kwa kuwa nakuamini na umekuwa kijana mmoja mzuri sana katika kazi zangu. Acha nikuachie hili. Kwa kuwa unamwamini, sawa. Kaongee naye. Lakini kingine nitachotaka kukuambia. Usipate shida. Ukipata image yoyote usitike kuniambia. Yeah, sawa. So. Ongea naye. Lakini itashindikana sana. It's a minute to treat it to worry. Kwa hiyo ninapokuambia mimi wewe wangu. Na mbwilo aliwezi kushindikana. Aliwezi kanisa. Namkumbuka. Anaweza kunisaidia. Anaweza kuonesha pesa zangu. Bakurudi pesa. Hayo ni majaliwa. Sabuna nchangaja. Ila. Atakusaidia tu kumjua mbaya wako. Basi, nukatuende, nukatuende, nukatuende. Tulia, tulia, kwanza tulia. Sini tulia kipi mwana sikuelewi. Yaani bosi wangu tukienda kwa muda huu ule shetani tutamkosa. Ila jambo hili inabidi tulifanye kesho. Sababu hata mimi mwenyewe hapa nimepigiwa simu nikamfuata abilia wangu wa Ydon City. Basi tumpigie simu kama tukamkuta. Kwa kumpigia simu tampigia akati nipo safarini huko tampigia. Sababu simu yangu hapa sina nimeacha charge at stand. Nitamwambia kama kesho tutakuwa na ugeni. Sawa. Basi sawa sawa. Kesho nitaende. Yani nimeporoga pacha sielewe. Siwezi kukuangusha. Basi nitaende kesho mapema. Sawa. Acha tu nikupe hesabu yako mimi nienda. Hapana. Mimi sababu tutafanya kesho nimeporoga ni sielewe. Kosi nichanganye please. Aya, sawa. Sawa. Ila bosi. Unavulia hapa. Haileti picha nzuri. Mimi kama mimi mfanyakazi wako, ninachokuomba weka ilie tu ndani. Sawa. Acha mimi niende. Pole bosi wangu. Ba. Nisha yedi kwa hiyo choka. Na macho yako kujua bosi wangu. Aya. Ya tata. Karibu sana. Karibuni sana. Ah, asante. Ah, shehe wangu. Nimekuletea mgeni huyu hapa. Na hapo pande mwingine ni bosi wao. Sawa. Karibu sana. Asante. Karibu sana kwa Ashraf Kisomo. Asante. Ikiwa nashukuru kukufahamu. Na mpaka nafika hapa. Ila napo nimelisikia simu sana. Kama kuna shia neza kanisaidia. Kiukweli shia wana samani. Kuna tatizo limenikuta hapo nyuma. Nilikuwa naifazi pesa zangu kwenye kibumu. Na katika kuifazi kwangu, nilikuwa naweka 30, 50,
Na siku pesa ikiingia nyingi, nilikuwa na kadi la kitato. Lakini cha ajabu nilichokikuta baada ya kukibomoa kile kibobo. Nilikuta shilingi 1500 tu. Na ni pesa ambayo sikuwahi kuiweka.